Utaratibu uliopo ni huo kwamba viongozi wanatoa tamko lile la rasilimali na madeni na wanawasilisha kwa kamishna wa maadili, na kanuni zile za tamko la rasilimali, maslahi na madeni limeweka utaratibu kwamba kama mwananchi anataka kukagua mali za kiongozi, basi kuna masharti pale anatakiwa yafuate, na kamishna wa maadili atamruhusu kwenda kukagua daftari lile la rasilimali, maslahi na madeni ya kiongozi husika. Ili mwananchi aweze kukagua daftari, anatakiwa awe amempelekea kamishna wa maadili taarifa au malalamiko kumhusu kiongozi husika. Kamishna wa maadili atapitia yale malalamiko, aone kama ni ya msingi, yanahusiana na sheria ya maadili ya viongozi wa umma na kwamba yameletwa kwa nia njema. Atamtaka huyo mwananchi husika alipe shilingi 1,000 na anaruhusiwa kukagua daftari hilo la rasilimali na madeni ya kiongozi husika. Na kwa nini sio kwenye public domain? Kwa maana kwamba mwananchi yote tu anaweza ku access, labda iwe ni kwenye tovuti ama kwenye jambo ambalo linakuwa wazi kwa umma, kwa sababu hao wanakuwa ni viongozi wa umma. Kwa nini iwe ni mpaka mwananchi aje ofisini kwenu na kuangalia kwenye daftari? Sasa kuna haki ya kiongozi kama binadamu. Ibara ya 16 inatoa haki ya kulinda faragha na usalama wa mali ya mtu, na imeandika hiyo ibara kwamba kama hiyo faragha na usalama unatakiwa kuingiliwa, basi kuna utaratibu wa kisheria unatakiwa ufuatwe. Ndio maana sheria imeweka hayo masharti kwamba kama unataka kujua mali ya mtu, basi ufuate huo utaratibu wa kisheria ili tusikiuke ile haki yake ambayo imetolewa kwa mujibu wa katiba.